Hapa duniani kila binadamu ana shughuli zake za kufanya, na binadamu walio wengi wana hisia. Hisia zipi nazizungumzia? Kwa siku ya leo nazungumzia hisia za kimapenzi, na nakuletea sehemu kuu nane za msisimko ambazo zinapatikana katika mwili wa mwanamke. Sehemu kuu nane ambazo ukizishika kiustadi au ukizifanyia kazi vizuri katika mwili wa mwanamke, siku hiyo lazima kuheshimu. Na nashukuru mpenzi mtazamaji kwa kuchukua time yako kusikiliza channel hii hapa ya Story Page. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kubonyeza button nyekundu la chini ya video hii hapa. Nisiwe mwingi wa maneno, hebu twende kwenye point. Sehemu hizi nane ni sehemu za muhimu sana katika mwili wa mwanamke, hasa hasa kabla ya tendo. Kabla ya tendo unatakiwa kuzipapasa na kuzishika na kuzichezea vizuri hizi sehemu, ili tu umridhishe mpenzi wako. Na kwa kuanza na sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza ni nywele. Unajua katika mahusiano wengi wanazidharau nywele. Wengi wanaziona kama vile sio sehemu yenye msisimko katika mwili wa mwanamke. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja mpenzi mtazamaji, kwamba nywele ni sehemu moja nzuri sana, japo wengi wanaidharau, lakini ni sehemu moja nzuri sana ya kumfanya mwanamke wako asisimke, hasa hasa pale unapokuwa umekaa. Unazitumiaje hizo nywele? Hebu ngoja nikuelekeze. Unapokuwa umekaa aidha kwenye kiti au kitandani, uko wewe peke yako na mpenzi wako, unaweza ukamlaza mpenzi wako kwenye mapaja, au mpo mnapiga story. Sasa kwenye ile process ya kupiga story, kitendo cha wewe kuzishikashika nywele na kuzipapasa, tayari unamfanya asisimke. Na kumfanya asisimke, kumbuka kwamba anavyosisimka kuna kitu unamuongezea. Kwa hiyo hii nywele ni sehemu moja nzuri sana, japo wengi wanaidharau, lakini ukizichezea vizuri utatoboa, na lazima atasisimka, na unajua kabisa dalili za mwanamke kusisimka utamuona. Twende sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ni nywele, usidharau. Japo wengi wanaidharau, lakini hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni masikio. Katika mwili wa mwanamke una sehemu nyingi sana za hisia, na kila mwanamke waga na sehemu yake ambayo ni sehemu ambayo yeye akishikwa, ukimbahatisha, waga na kuaga na msisimko mkali sana. Tukija kwenye sehemu ya sikio, wengi sana wadada, wengi sana wanakuwa na hisia sana masikioni. Ukija kumkuta labda amekaa, alafu ukamshtua kwa kumshika masikio kidogo, anashtuka. Wengine waga wanachukia mpaka anaweza akakutukana. Sasa hii sehemu ya sikio ni sehemu moja nzuri sana ya kumfanya mpenzi wako asisimke hata kabla ya tendo. Unatumiaje sikio kwenye kwa mpenzi wako? Iko hivi, kwa mfano mmekaa, mnapiga zenu story, mnafanyeje? Unaweza kumsurprise bila yeye kujua mpenzi wako, kwamba mpenzi, unajua ni siku nyingi sana tumekaa kwenye mahusiano, ila kuna kitu nahitaji kukuambia, ila nilikuwa naomba nikunongoneze. Lazima atakubali kwa sababu ni mpenzi, hawezi kuzingua. Lakini kwenye ile process ya kumnongoneza, unaenda kwenye masikio yake, na kwenye masikio unatakiwa sio kwamba umngate, umngate ngate taratibu kwenye nyama za juu za sikio, na ikibidi kwa upendo zaidi unaotakiwa umuoneshe mpenzi wako, hebu ingize ulimi wako kwenye tundu la sikio lake ukilichezea chezea. Hapo lazima atasisimka, kwa sababu ni kitu umemsurprise, hakutarajia. Lazima atasisimka, na akisha sisimka, hayo ni maandalizi tosha ya kwenda kwenye tendo. Hiyo ni sehemu ya pili, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa channel hii hapa. Tukiingia katika sehemu ya tatu, kumbuka kwamba sehemu ya kwanza nimekutajia nywele, ya pili masikio, tunaingia sehemu ya tatu, shingo. Shingo, wachache sana wanapenda sana kutumia shingo kama sehemu ya kumsisimua mpenzi wako kabla ya tendo. Lakini shingo ni sehemu moja nzuri sana, na ni private part ambayo wadada wengi sana wanailinda na kuichunga sana shingo. Kwa sababu gani? Hebu nikuelezee matumizi ya shingo kabla ya kufanya mapenzi ukiwa na mpenzi wako. Shingo, unapokuwa na mpenzi wako aidha mmelala au mmekaa, jitahidi kumpapasa papasa shingo. Sogea karibu, msogelee karibu, fanya kama unataka kumchumu ile shavuni. Najua atajua na
unaenda kumkisi shavuni, lakini lamba lamba shingo yake, inyonye shingo yake, zunguka, zungusha, zungusha ulimi wako. Sikuwe kama mwanaume lazima uwe mtundu kwenye vitu kama hivi. Hebu zungusha ulimi wako kwenye shingo ya mpenzi wako. Lazima tu atasisimka. Na unavozungusha ulimi wako, fanya kama vile unavuta. Yani kama vile ni kitu fulani au barafu ile unavyonyonya, unavuta, unavuta vuta mdomo, unazunguka, unazunguka. Hiyo ni njia rahisi sana ya kumsisimua mpenzi wako, na lazima atasisimka. Na baada ya hapo lazima atakushukuru. Tukiachana na shingo, kumbuka shingo ni sehemu ya tatu. Tukiachana na shingo, kuna sehemu nyingine ambayo vijana wengi wanapenda sana kuitumia kwa wapenzi wao. Yani wao mara nyingi wamekalili kwamba ndio hiyo sehemu tu ambayo unaweza kumsisimua mpenzi wako. Na mara nyingi sana vijana wengi katika kabla ya kuanza tendo wanakimbilia hapo, wakitegemea ndio sehemu sahihi. Ipo hivi, sehemu nyingi maziwa au matiti katika kifua cha mwanamke. Maziwa au matiti katika kifua cha mwanamke ni sehemu ya nne katika orodha ya sehemu ninazokutajia. Na pia hii sehemu kwa wanawake wengi sana ni sehemu ya private party ambayo unaweza kumshika akasisimka kwa wanawake wengi, ila wapo ambao unaweza kumshika na akakuangalia tu kama hakujui. Usiishi kwa kukalili kwamba matiti au chuchu ni private party ya mwanamke. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwa asilimia kubwa sana wanawake, haya, ukifika kwenye matiti na kuelezea jinsi matumizi ya kumchezea matiti, sio tu unafika unaanza kumbonyeza bonyeza utafikiri pulizio, yale mapulizio ya Christmas. Hapana, unachotakiwa kufanya kwa mpenzi wako kabla ya tendo au baada ya tendo au wakati wa tendo katika kifua chake matiti, unachotakiwa kufanya, hebu jitahidi sana kuyachezea. Unaweza kuyachezea kwa mkono mwenyewe au unaweza kuchezea kwa ulimi. Tukianza kwa mkono. Kwa mkono matiti, unajua matiti yanatofautiana. Kuna watu wana matiti makubwa, kuna watu wana matiti madogo. Sasa haijalishi. Ila unachotakiwa kufanya ni kumshika. Sio kwamba unaenda kama vile unakamua dodoki umetoka kuoga, hapana. Hebu shika vizuri kifua chake. Bonyeza bonyeza matiti. Na tukiachana na matiti, katikati ya matiti kuna maziwa yenyewe yale. Sasa unachotakiwa ni kuyachezea. Kama unatumia mkono, jitahidi kuzungusha zungusha kidole chako kwenye lile ziwa la mwanamke. Jitahidi kuzungusha, lazima atasisimka. Na kwa kuongezea zaidi, hebu nyonya lile ziwa, nyonya lile titi, ngata ngata, vuta. Yani unachotakiwa kufanya, hebu ngata kale kaziwa kadogo kale, alafanya kama unavuta afu unaachia, unangata, unavuta, unaachia. Hiyo ni sehemu itamsisimua sana mpenzi wako na lazima atakufurahia. Hiyo ni sehemu ya nne ambayo itamsisimua sana mpenzi wako na lazima atafurahia, either tendo kwa kwenye tendo, kabla ya tendo au baada ya tendo. Tunaingia sehemu ya tano. Sehemu ya tano ni mstari wa uti wa mgongo, yani mgongoni. Mgongoni wachache sana wanapenda sana kuitumia hii sehemu kama sehemu ya kumuongezea au kumpandishia hisia mpenzi wako, lakini ni sehemu pia nzuri sana ya kuitumia. Unapozungusha mkono wako na kupandisha mkono mgongoni kwa juu, kushusha, kupandisha, kuzungusha, unaweza kutumia mkono mmoja au zaidi ya mkono mmoja kwa mpenzi wako. Inampa sana raha na anajihisi yuko katika ulimwengu wa kupendwa na ulimwengu wa mapenzi. Anafurahi sana anaposhikwa. Kwa unachotakiwa kufanya katika mgongo wake, hebu shika, pandisha mkono wako juu, shusha chini taratibu, na mkono wako sio umekomakomaa kama magimbi au kama yale manandia ya mahindi. Hebu hakikisha mkono wako, hata kama mkono ni mgumu kama wa kwangu, lakini uwe soft basi, uwe usiwe unakazakaza, usije ukamshika ukamchana mtoto wa watu. Inatakiwa mkono uwe laini, unamshika taratibu mtoto mpaka anafurahi katika tendo. Kwa hiyo mgongo nayo ni sehemu pia ya kumstimulatisha mpenzi wako. Tukiachana na mgongo, tunaingia katika sehemu ya tano. No, kumradhi, tunaingia katika sehemu ya sita.
ya mwanamke. Kumbuka leo nimekuletea sehemu nane. Kwa hiyo tunaenda katika sehemu ya sita. Sehemu ya sita ni mapaja. Mapaja ya mwanamke. Kwa asilimia kubwa kama sio zote ya mwanamke, ukishafika kwenye paja, kumpapasa paja, waga anafurahi sana. Unampapasaje? Maelekezo yako hivi. Kwenye mapaja sio tu unafika unaanza kusugua sugua kama vile unasugua sufuria la masizi. Inatakiwa unamshika kwa process taratibu. Unaenda unapanda, unashuka, unazungusha mkono wako kwenye mapaja yake. Unapanda, unashuka. Hivyo vinamfanya mwanamke kuhisi yuko katika ulimwengu wa mapenzi na anahisi anapendwa kweli. Na ndicho unachotakiwa kumfanyia kabla, wakati na baada ya tendo. Hebu mpapase mwanamke kwenye mapaja. Mshike mapaja. Hakikisha process zote zinazofanya kabla kabisa ya kuingiza kwenye tendo ametoa, basi hata ile sauti ya kukushawishi, ya kukufanya wewe kijana mwenzangu useme kweli leo nimejitahidi. Kwa unachotakiwa kufanya katika mapaja, hebu mpapase, zungusha mkono wako, shika, pandisha mkono wako, karibia kufika hata sehemu, rudi chini, mpapase taratibu. Kadri unazidi kumpapasa ndivyo hisia zinazidi kupanda katika mwili wake. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya sita ya kumshika mwanamke. Tukiingia katika sehemu ya saba, ni katika nyayo za miguu. Unapompapasa mwanamke kwenye mapaja, usisahau kushuka mpaka chini. Kuna wanawake wengine wanafurahi sana kuwashika katika nyayo za miguu kuliko hata mapaja. Kwa hiyo hebu jaribu, fanya matesti, shika karibia kila sehemu. Kuna wanawake wengine si ni mabouncer wanasema, yani yeye unaweza kukuta ana hisia karibia sehemu zote. Kwa hiyo usikate tamaa. Unaweza kukuta ana hisia sehemu zote, kichwa wapi, lakini kwenye nyayo za miguu akakubali show mwenyewe. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya katika nyayo za miguu, hebu shika tekenya huku chini, fanya kama unakandamiza, lazima mwanamke atakubalika. Na kama mko katika sehemu nzuri na mmejiandaa kabisa kwa tendo, uko radhi, unaweza hata kumnyonya mguu wake, kumbuka kwamba wadada wanapenda sana kudekezwa wakati wa tendo. Na ukimfanyia hivi mdada, lazima atakufurahia na atakupenda daima. Sidhani kama atakuja kukuacha. Kwa unachotakiwa kufanya ni kumuandaa katika nyayo za miguu yake. Tukiingia katika sehemu moja ya mwisho, kwamba sehemu ya nane. Kumbuka leo nimekuandalia sehemu kuu nane za msisimko katika mwili wa mwanamke. Sasa sehemu ya nane ambayo ndio sehemu yetu ya mwisho ya kumsisimua mpenzi wako wa kike ni sehemu ya uke, naweza nikasema, au tunda au kitumbua. Jinsi ya kuchezea hapa sasa, yani hata mwanamke aweje, yani hata kuna wanawake wale wanakosaga hisia, lakini kwenye kitu kama hapa inakuwa ni vigumu sana mwanamke kujibala. Yani mpaka kufikia umefika stage ya kugusa tunda lake, kugusa kitumbua chake, kugusa uke wake, hawezi akazingua na hawezi akajibala vyovyote, labda kama awe na matatizo ya kiakili ya mapenzi. Lakini katika sehemu hii, kwanza ni sehemu ambayo inampa raha sana mwanamke na kujihisi yuko peke yake katika ulimwengu wa mapenzi. Mwanamke akishikwa sehemu kama hii anafurahia, anaona kama vile yani muda wote anatamani kuwa na wewe. Kwa unachotakiwa kufanya katika sehemu hii hapo, ukishafika sehemu kama hii, usiumbe wala usizingue. Kumbuka kwamba hii sehemu ndio itamfanya yeye akupende zaidi na akuchukie zaidi ukiumba. Kwa unachotakiwa kufanya katika uke, hebu jitahidi kumchezea. Mchezee kidole chako au mkono wako au vidole vyako, vinaweza vikawa ndio chanzo kikubwa cha kumfurahisha yeye kabla hata ya tendo. Unachotakiwa kufanya kwa mwanamke kwenye uke wake, kama ni kidole, ingiza kidole chako, papasa, tafuta sehemu kinapokaa, kila wanakiita kinembe, kishike, kizungushe, tumia kidole chako, hakikisha umekata kucha vizuri, yale kakucha kadogo. Sasa tikisa kile kidole chako kwenye uke wake, kitingishe. Mwanamke unapomfanyia hivyo, utaona tu dalili za msisimko. Anaweza akajikunja ukazania anaenda kufa, kumbe ndo anasikia raha.
hii sehemu ni nzuri sana ukitumia vizuri, na atakuheshimu, atakufurahia maishani mwako mote na hautaamini. Kwa hiyo hii sehemu hautakiwi kuyumba hata kidogo, akishakuruhusu ukishafika hapo, na ukisha finally ukishafika sehemu kama hii na ukajitahidi kufanya prosesi zote hizo ambazo nimekuelekeza, sasa kinachotakiwa kufata ni wewe mwenyewe utajua, sio kila kitu lazima nikuelekeze. Kwa hiyo vitu ni kama hivyo katika ukiwa mwanamke. Kama mmejiandaa nilivyosema mwanzo, nimejiandaa vizuri na mwanamke ni msafi na mmeridhiana kwa kila kitu, uko radhi pia kumnyonya, uko radhi pia kumlamba. Sasa kwenye kumnyonya, hakikisha umelenga na umetarget kile kinembe kinapokaa. Unachotakiwa kufanya ni kufanyeje? Ni kuzungusha ulimi wako kwenye kile kinembe. Hakikisha unazungusha, unapandisha, unashusha mashariki, magharibi, pote. Mwanamke atafurahia sana kitendo utakachokifanya mpaka hapo. Yani akishaona umefika hapo, hata kama waga unamtukana, ataona ndio heshima, umemheshimu. Yani ni bora umnyime pesa lakini umridhishe katika sehemu ya tendo. Na hii sehemu ni nzuri sana na wanawake wanapenda sana kushikwa. Mimi naomba tu nishie hapa kwa siku ya leo, mpenzi msikilizaji. Asante kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo wa sehemu zetu mpaka mwisho, naelekea mwisho katika kipindi hichi hapa. Ila naomba nikuache na swali kwako wewe mdada uliyenisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivi, kati ya mwanamume ambaye anakupa pesa ila akufikishi kileleni na mwanamume ambaye anakufikisha kileleni ila hana pesa za kutosha, ni yupi uko radhi kuishi naye? Jibu katika comment, na utakuwa umetisha kinoma noma. Na usisahau kubonyeza button nyekundu la chini ya video hii hapa. Asante kwa usikilizaji wako, nikutakie siku njema.